Naweza tumia manual mixers, na hizi manual mixers inaweza kuwa ni ile ya kijiko tu, na unamwaga hizo chakula mahali pasafi, and then sasa unachanganya tu ile kijiko yetu ya mahitaji shovel, unachanganya mpaka unaona yote iko mixed. Haya, kama sio hivyo, unaweza tumia drums. Una prefabricate drums, ha? Hizi drums za chuma za maji au hizi za plastic. Una Lottery. So hii inachanganya vizuri, ukimaliza unaweka kado, lakini sasa hii ni small quantities. Sio kama hii yetu. Yetu inaweza kado up to, is it 500 kilograms? I think so. So, kama wewe ni mkulima mdogo unaweza fanya hiyo. Lakini kwa sababu tushapata hii automated, this is what we are going to use, sir. The automated mixer. Now what is for different types, eh? Kuna ile tunaita horizontal mixer. Horizontal mixer huwa iko tu horizontal. Imelala tu. Iko tu horizontal like this. Ni machine tu imelala hivi. Sio? Then kuna vertical mixer. Vertical mixer ndio tuko nayo. Hiyo tu kona imesimama. Kitu kubwa imesimama. Sambi imekasia. Wanya wameiona? Iko hivi. Ni mrefu, unajua hata kwenye iko nyumba ilifanywa. Iliongezwa juu kwa sababu iko juu sana. So chakula huwa inawekwa from top. Alafu hapa kuna chuma yenye huwa ina